Kam arkanu salat, ni ngapi nguzo za swala? Arkanuha arbaata ashara rukna, nguzo zake ni 14. Al-awwal, nguzo ya kwanza. Al-qiyamu lil-qadil fil-faraz, kusimama kwa mwenye uwezo katika swala za faraz. Athani, ya pili. An-niyya, ni nia. Athalithu, ya tatu. Takbiratul ihram, takbila kuilimia swala. Arrabiu, ya nne. Kilaatul Fatiha, ni kusoma alhamdu. Alhamisu, ya tano. Arruko, ni kuruko. Asadisu, ya sita. Atumanina firruko, kujituliza katika ruko. Walaitidal, na kujituliza katika itidal. Wasujud, na kujituliza katika sujud. Waljolos, na kujituliza katika kikao. Asabio, ya saba. Alaitidal, ni kuitidali. Asami, ya nane. Asujud, ni kusujud. Atasio, ya tisa. Aljulusu baina sajidataini, ni kukaa kikao baina sijida mbili. Alashiru, ya kumi. Aljulusu litashahudil akhir, kukaa kikao kwa ajili ya tashahudi ya mwisho. Alhadi ashara, ya kumi na moja. Atashahudil akhir, kusoma tayyatu ya mwisho. Athani ashara, guza 12. As-salatu ala nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, ni kumsalia mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fitashahud al-akhir, katika tayyatu ya mwisho. Athalitha ashara, nguzo ya 13. At-taslimatu al-ula, ni kutoa salamu ya kwanza. Arabia ashara, nguzo ya 14. At-taratib, ni kufuata mpangilio. Yoyote ambaye ataacha nguzo yote miongoni mwa nguzo za swala, basi swala yake ni batil. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.